Vurugu zimezuka wakati wa kongamano la kitaifa la walimu ambalo linaendelea katika kaunti ya Mombasa kuhusiana na uongozi wa chama kikuu cha walimu nchini NAT. Mtazamaji, mzozo huu umetokea siku moja baada ya agizo la waziri wa leba Phyllis Kandie kumtaka katibu mkuu wa sasa Wilson Sosion miongoni mwa viongozi wengine kujiondoa kwenye uongozi wa vyama kwa kuwa ni watumishi wa umma. Walimu walianza kuvurugana baada ya Sosion kusisitiza kwamba hatajiondoa kutoka NAT, huku baadhi ya wajumbe kutoka hasa eneo la kati wakimtaka kuondoka.